Mimi sijawahi ona Cindy, nilikuwa ninamuita nimfanyie shopping lakini simuoni. Ah, ndo Cindy sasa. Si pasta mimi nimekuja kwa live yako imejaa, hata nikijaribu kukohost, inaniambia multi-guest imejaa. Sasa si umejaa, sasa umeingia hapa saa hii leo nakununulia na kufanyia shopping. Thank you. Nikufanyie shopping ya 20,000 ama Pasa kanyari. Oi. Kai. Oi. Na silikupatia 20,000 watasema nimechukua nyota yako. Hapana pasta, mimi nitashukuru. Pasta, mimi naishi na watoto watatu na tuko wanne. Sasa hautachukua nyota, utakuwa umeongeza nyota. Ni ukweli. Tizia dunda. Atakuwa ameongeza nyota Tizia. Ndio wewe unaweza. Tizia ni sio nini. Ni kweli. Nimeshakucheka. Nzuri, Cindy Kanyara akisema atakubaya. He's a man of his word. That's why we are friends. He's a man of his word. They are very true. Yeah. Nipatie namba yako ya simu basi Cindy nipekee saa hii. 07. Ehe. 27 42 40 18 rudia 0727 42 40 18 Cynthia Chieng. Cynthia Ayusa. Yeah. Kwa nini umesahau jina yako? Cynthia Ayusi. Tuna haja na 20,000 peke yake ya shopping. Mbona mmeni? Umepata Cindy? Mapata. Bado nangojea message. Cindy Achi. Ya mbona mnanipiga? Nyinyi ndio mnaniingia nyota. Cynthia Yusi. Nilikupendea Cindy.